kuna masuala tete ambayo yameweza kukumba taifa la Kenya tangu siku ya Jumamosi baada ya wizara ya fedha kuweza kutekeleza ile sheria ya ushuru wa 16% wa ziada kwa bidhaa za mafuta, hali ambayo imeweza kupelekea kupanda kwa gharama ya Wakenya katika kipindi cha siku mbili sasa, na pia vile vile ni hali ambayo imeweza kusababisha mhemko na pia mfumuko wa gharama ya maisha. Kando na hayo, tumeweza kuliona bunge la kitaifa wiki iliyopita liliweza kujadili bungeni na kufanya marekebisho ya sheria hiyo, na bila shaka wakaweza kuhairisha utekelezaji wa sheria hiyo kwa kipindi cha miaka miwili hadi mwaka 2020. Lakini baada ya hayo yote hawakuweza kujadili swala hilo kwa muda mwafaka, kwa sababu ilikuwa kwa wiki mbili tu zimeweza kusalia, na bila shaka utekelezaji wake ukaweza kutekelezwa kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kutia saini sheria ama marekebisho ya sheria hiyo ambayo ameweza kuyapitisha bungeni. Basi kuweza kujadili swala hili kwa undani na hata mengine mengi, niko naye mbunge wa Lamu Mashariki, anajulikana kama Mheshimiwa Athman Sharif. Asalamu alaykum, karibu katika studio. Wa alaykum salam, shukran dalila. Na msikilizaji, kumbuka anaweza kufuatilia mdahalo wetu kupitia line ya simu 0706591362 au 0737699548. SMS ni 22162. Unaanza neno hoja, Pwani FM kwenye Facebook, @PwaniFM kwenye mtandao wa Twitter. Mheshimiwa, tunaona ni hali ambayo kwa hivi sasa ndio inaozungumzwa hapa nchini Kenya. Ni jambo ambalo limeweza kuleta mhemko na hata pia kusababisha athari kubwa sana. Hii sheria ya 16% ya ziada kwa bidhaa za mafuta na mswada huu, sheria hii labda tuseme, imeweza kuwepo tangu mwaka 2013 mheshimiwa, na ikaweza kuhairishwa kwa miaka misita hadi mwaka 2016. Alafu tena ikahairishwa kwa miaka miwili hadi mwaka 2018. Kabla ya kipindi kuweza kufika, mnatuhumiwa ya kwamba bunge mlichelewa sana kujadili na kufanya marekebisho sheria hii, ndiposa hali imeweza kufikia hapa tulipo kama Wakenya. Je, mnaona kwa namna moja ama nyingine mlishindwa kujadili kwa muda unaotakikana? Shukran Dalila. Kwanza kabisa nataka nitoe shukrani zangu za dhati kuweza kupata fursa hii kuwa na wewe hapa na pamoja na wasikilizaji wa Pan FM na Wakenya kwa jumla, kuweza kuyazungumza yale Mwenyezi Mungu atakayonafikia kuhusiana na masuala ambayo haya yanawakumba Wakenya tukiwa kama viongozi katika nchi. Kwa kweli, kwanza nataka nianze kusema kwamba ni masikitiko makubwa kule kuona kwamba kunao baadhi ya watu mpaka saa hizi hawajaweza kujua ama kufahamu uzito ambao uko kwa Wakenya. Na ukweli ni kwamba nchi yetu ya Kenya hivi sasa, mbali yaonekana kama kuna pengine resources nyingi ama pengine watu wana labda Kenya, pengine kuna utajiri fulani hapa Kenya, lakini asilimia kubwa sana ya Wakenya bado ni watu ambao hali zao ni duni. Hawawezi kuafford yale maisha ambao labda pengine wanaofikiriwa kuweza kuafford. Ndiposa utapata linapotokea swala la kuongezwa kwa bidhaa, linapotokezea swala kwamba uchumi huwa ni mgumu, unapata kwamba kelele ni nyingi sana kwa Wakenya. Na kwa hakika tukizungumzia masala haya ya sheria, masala ya utaratibu wa bunge, utaratibu wa serikali, ni masikitiko makubwa kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika pengine kwa serikali ama kwa viongozi wahusika katika serikali ambayo pengine huwa ni kusudi ama huwa pengine wana malengo yao wanaotaka kuyafanya bila ya kuzingatia kikamilifu. Si kweli kwamba pengine masala haya yangeweza kuletwa bungeni na mjadala ukagairishwa kama ninavyosema kugairishwa. Lakini kuna utaratibu wa mambo yake. Na sijui malengo ni nini ya serikali mpaka kufika mahali ambapo imefika hivi sasa, kwa sababu haikupaswa kufika hali hii ambayo imefika. Labda mungekuwa mna muda zaidi wa kuweza kujadili hili swala, because nafikiri ni sheria ambayo ilikuwa ipo katika katiba, sivyo? Kabisa. Na ilikuwa itekelezwe kuanzia tarehe 1 mwezi Septemba. Mbona mlichukua muda sana kuweza? Kweli kwamba hata hivi juzi wakati ililetwa siku ya Alhamisi ambao ndio muda ambao ulikuwa wabunge wanaenda kwa recess. Zile mood za wabunge kwanza kule kuweza kulikataa jambo la serikali haikuwa ni jambo rahisi. Hii ni kumaanisha kwamba hata wale waheshimiwa ambao wamepewa zile nyasfa za kuwakilisha wananchi waliona masala haya ni masala ya unyanyasaji kwa nchi.
kwa sababu utapata mara nyingi the scenario unapatikana pale bungeni, jambo lolote linapokuja la serikali huwa limepangiliwa na wale ambao wako katika upande wa serikali, mara nyingi hukubali zile agenda za serikali. Lakini hili liliweza kukataliwa kwa sababu ya mambo kama haya ambayo hivi sasa yanaonekana, na nao hata kama sahizi kwa mfano ikiwa kuna umuhimu tukiwa kama viongozi kupita kwa uongozi wa bunge ya wabunge kurudi bungeni kuweza kulijadili swala hili, nafikiri litakuwa jambo muafaka, kwa sababu ukweli ni kwamba Mkenya popote alipo hizi gharama haziwezi, kwa sababu dalili ya dadangu ni kwamba kama nilivyokusema Wakenya hawako sawa, ni 10% peke yake wa Kenya ambao leo wanaweza pengine ku afford haya mambo ambayo tunazungumza, lakini almost 90% hawawezi. Ushaona, na kwa wakati huu kulingana na uchumi hakujakuwa na dharura ya masala kama haya ya kusema kwamba gharama ya maisha namna hivi sasa ilivyo alafu irudi ipande maradufu, nafikiri Wakenya hawajakuwa tayari kwa hilo, ndio maana utapata haya makelele yapo na hayamaliziki na yataendelea kuwapo. Na mimi nasema kwamba serikali kuna njia nyingi ingawaje kwamba ni mipangilio ya kifedha namna gani mwaka huu fedha zitaweza kutumika ama kutosha katika ile bajeti ya serikali. Lakini kuna njia nyingi ambazo serikali inaweza kupata fedha katika swala zima hili. Kule kwamba hivi sasa tukizungumzia masuala ya mafuta, Mwenyezi Mungu ametujalia hivi sasa tuko na mafuta mengi sana Turkana. Ni mbinu gani serikali yaweza kukaa na kuhakikisha kwamba mafuta yaliyoko Turkana yaweza kuwafaidi wa Kenya? Na hata hili swala leo wa Kenya wanaopiga makelele kuhusu mafuta kupanda, ingekuwa saizi swala la mafuta la Kenya hivi sasa tumeweka kaburi la sahau, kuonekana kwamba mafuta ingekuwa ni rahisi hata kushinda labda Dubai na kwa na nchi nyingine za Kiarabu. Lakini shida ni kwamba Kenya haitoi ile siri ambayo iko, lakini the secret ni kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kama nchi hususan katika swala la mafuta, ukweli ni kwamba lao hii research itatoka sawa ni kwamba kuna mafuta mengi sana Turkana. Ni serikali tu ikae ijue namna gani itaweza kuliangazia swala hili kwa sahihi kwa sababu ya Wakenya. Nafikiri ndio mafuta ya Turkana ni unprocessed, sio sasa hivi yanahifadhiwa katika nini yetu, alafu yanapelekwa nje for that processing of which ambapo sasa pia tayari hiyo ni kinyume cha mambo. Of which ikiwa Mwenyezi Mungu ungekuwa na refinery ambayo inaweza kusafiri, refinery imekuwa na iko ni kuifufua tu hapa Mombasa. Sasa kwa nini leo iwe namna hiyo? Ni kwa sababu ni kutokujipanga na kutojifahamu, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu amekupatia neema ambao wewe neema ile uko nayo, ni kitu gani kinatufanya usikitumie kwa njia ya sawa ili kuwafurahisha wale ambao wamejaliwa kuipata neema ile? Unafanyika kama kwa hivyo, ni kama nilivyosema saa hizi si wakati ambao saa hizi kama Wakenya ati kuzungumzia swala la mafuta bei juu. Mwenyezi Mungu ametuletea mafuta ndani ya nchi yetu, nafikiri itachukua ni hatua ambayo inafaa kuchukuliwa ili kuweza ni kweli, lakini ninachoamini dadangu ni kwamba kule kwanza kwamba yamepatikana na yameonekana yapo ni commercial way kwa njia hiyo, mimi nina imani kwamba kuna njia ambayo serikali inaweza kutumia. There are so many investors, kuna ma investors wengi, kuna wale ambao wanaweza kupartner with the government kuhakikisha kwamba hili jambo limeharakishwa, limefanyika kwa mujibu unavyotakikana, ili kusudi mambo kama haya yawe covered in one way or another. Lakini sio kwamba tujionyeshe kwamba sisi tuko na shida za mafuta na njia pekee sisi ni kuwanyanyasa wa Kenya kwa sababu tuongezee bei za mafuta ndio serikali ipate pesa. Sidhani kwamba ni njia ambayo serikali iweze kuchukua, na ilihali kwamba kuna njia nyingi sana ambazo serikali inapaswa kumrahisishia Mkenya katika maisha yake ya kawaida. Asante sana. Na kama bunge sasa mmepanga kuchukua, maana yake nafikiri mna plan kwenda kukutana hivi karibuni, nini ambao mnapanga kuhakikisha kwamba hii hali imeweza kurekebishwa? Mnachukua hatua gani kama bunge? Kama nilivyokuelezea dadangu ni kwamba tukio kama ujumbe tuliweza kulikataa jambo hili kwa kauli moja, si wabunge wa upinzani na wala si wabunge wa serikali, kule kwamba sisi ni wawakilishi wananchi na tukaona jambo hili halipaswi kuwa namna hivi ambao serikali wamepanga. Na kulingana na hali ya nchi hivi sasa ni dharura ya watu hata sisi kukata zile shughuli zetu kurudi kuweza kujadili swala hili, kwa sababu we can call it is a crisis to this country.
unapomuongeza mafuta namna hii ati kwa sababu unataka kufanya zile revenue, kucollect hizo revenue kwa sababu ya budget ya serikali, wewe unajipangia mambo yako kwa namna hiyo, lakini bado hujamfikiria ule Mkenya wa kawaida anaumia namna gani. Wewe huku unataka kujirahisishia kwa sababu nchi itembee, kwa sababu maendeleo yapatikane. Lakini ninachosema kwamba tukiwa kama viongozi, there are so many ways ya kuyaweza kurekebisha haya, si kwa sababu kumnyanyasa mwananchi, kwa sababu lazima serikali kadri inapotembea na mambo yake itembee kuhakikisha kwamba mwananchi wake imeweza kumsaidia pakubwa sana, na sio kumnyanyasa, kwa sababu huyu mwananchi ndiye hizo kodi ndiye anazotoa, na ndiye anaifanya nchi iweze kuendelea, na ndiye anaifanya wale viongozi wote walioko hapa kuweza kuonekana ni viongozi kwa sababu hawa wananchi. Lakini umesema kwamba kuna so many ways ambao bado serikali inaweza kufanya ili kuweza kuzalisha haya mapato, kuondoa labda kupunguza haya matatizo ambayo tumekuwa tukiface kama taifa. Nafikiri moja hapa mapendekezo ambayo yameweza kutolewa ni ministries allocation yake iweze kupunguzwa, viongozi allocations iweze kupunguzwa. Mko tayari kama viongozi allocations zenu ziweze kupunguzwa? Unajua cutting down expenditures are traveling and all that, mko tayari? Definitely. Unajua ikifika mahali kwamba mwananchi ndiye anaumia, nafikiri mimi kama mheshimiwa, kama kiongozi, haitokuwa na maana kwamba mimi leo nijifakhari kwamba ni kiongozi, nionekane ni kiongozi, na ili hali yule mwananchi wa kawaida ambaye mimi namwakilisha bado anateseka, anaumia. Kwa hivyo mimi kuwa leo ni kiongozi ni kwa sababu ya kumhudumia mwananchi, ni kwa sababu ya kumsaidia mwananchi. So kama nilivyosema, kwa hivi sasa ikiwa kuna dharura ya serikali kuweza kufanya hivyo, sisi kama viongozi we are ready. Particular mimi nikizungumza kama mimi, ushaona huku serikali ikitafuta njia mbadala na mwelekeo ya kuweza kusawazisha haya mambo yake ya kifedha. Okay, inasemekana kwamba kuna masharti ambayo shirika la fedha duniani IMF imeweza kutoa kwa serikali ya Kenya kwa sababu ya kuweza kupunguza masuala ya mikopo na hata pia kufikia ile reserve fund. Unaona, miongoni mwa masharti ni hayo, kuweza kutekeleza ushuru au ushuru mpya wa 16% wa bidhaa za mafuta, kupunguza wafanyikazi wa umma takriban 40,000, na pia vile vile kuweza kuondoa ile interest cap. Lakini kuna baadhi ya viongozi kama jana Musalia Mudavadi akawa anasema serikali imekubali tu kuwa bullied na IMF. Je, unaona kweli serikali inakuwa bullied na IMF? Je, unaona haya masharti ambayo IMF imeweza kutoa kwa Kenya ni masharti ya kimsingi, kwa sababu Kenya imekuwa ikichukua mikopo mara kwa mara ambayo pia ni mzigo kwa namna moja ama nyingine. Je, unaona haya masharti ambayo IMF imeipatia serikali, badala ya kuchukua mikopo kwanza uzalisha kutoka kwako mwenyewe nyumbani, je, unaona hii ni njia IMF inaibudi serikali? Unajua dadangu, ni kwamba katika swala lolote lile na masala ya kucontrol jambo, hata kama utakuwa na nia ya kumpatia mwenzako kitu, usipomsimamia tunaita the policy of giving the guideline. Lakini unapofanya, kwa mfano hata saizi wewe ukienda kuchukua pesa benki kama mkopo na kadhalika, usipofika pale benki na kuambiwa kwamba haya ndo masharti na hivi, ama ikifika wakati fulani kwa mfano huulizi chochote, nafikiri hata wewe utakuwa so reluctant. Kwa hivyo hizi ni just ni policies na mwongozo wa mambo. Lakini ukweli ni kwamba tusiangalie haya kwa sababu hawa wamesema hivi, kwa sababu hawa lazima waseme hivi, kwa sababu hawezi hawa kutoa pesa zao kisha pengine waone kwamba kuna tatizo mahali waliache hivi hivi. Lazima watoe sauti yao na waelezee kwamba sisi tunataka hivi, tunataka hivi, ili ndio yule ambaye aliyechukua hizi pesa aone hapa sasa kuna ugumu fulani na kuna mwongozo fulani na mwelekeo fulani ili mimi niufanye. Lakini tunachokiangazia hapa ni kwamba serikali imechukua majukumu ya wananchi katika kutembea na masuala haya, na ukweli ni kwamba tukizungumza masuala ya kodi, ndio kweli budget ya serikali ni kubwa, ni 1.3 trillion, lakini dadangu, kumbuka ya kwamba Wakenya ambao tuko hapa, wewe saa hizi ukinywa chupa moja ya maji ile ndogo ama ukinywa soda moja, una ushuru pale. Ni Wakenya wangapi wanaokunywa zile soda? Ukinywa ile maziwa, kuna ushuru. Ni Wakenya wangapi? Utapata kwamba any each and everything ambazo leo wakiona hapa, wewe hapo ulipo hapo, kuna ushuru ambao unatoka hapo ulipo kwako. Ushaona? All the pay salaries ambao wanalipwa wafanyikazi wa Kenya wote wanalipwa, kuna ushuru. Na wale ambao hawafanyi kazi, kuna bidhaa zote zinazouzwa mduka, kuna ushuru. Sasa jiulize, hizi pesa dadangu zienda wapi? Unaona? Kwa hivyo swala zima hapa
ni kuwajibika na masala ya kuweza kuzimeteni hizi pesa. Si kufikiria tu ni vipi nitamnyanyasa, nitamgandamiza Mkenya wa kawaida. Lakini kwa nini huu ikae ukawa na policy vile utaziba zile njia ambazo waona ni loopholes za pesa za zinazopotea katika nchi hii? Why should you just think on how to create pesa kwa njia ambazo sizo? Kunazo njia ambazo unaweza kaa kama wahusika wa serikali za ku create pesa ambazo ni zitasaidia katika uchumi wa nchi. Kama njia gani mheshimiwa? Nafikiri nimezungumza hapo, wewe umetoa mfano kwamba kuna pesa zinatumika kwa ministries na kadhalika na department tofauti. Hizi pesa ni kwamba lau kama serikali itaweza cut down the expenses. Tutatoa mfano mdogo tu. Utapata nearly all the government's offices asubuhi wanakuwa supplied with easy newspapers, magazeti. Ama wanakuwa supplied with easy mambo ya flowers, maua. Hebu nenda treasury uangalie hiyo pesa ambao somebody is paid kwa sababu ya kusupply magazeti tu. Somebody is paid kwa sababu ya kusupply maua tu. Unaona? Sasa utapata kuna mambo fulani lau kama watu wako na nia nzuri na Wakenya. Unaona? Yanaweza kukava hizi gaps ambazo tunazungumzia. Ni mambo ambayo si ya msingi na ya hizi. Na yako mengi na yako mengi. Unaona? Sasa mimi ninachosema na ninachoamini pakubwa ni kwamba nchi yetu ya Kenya si nchi ya kimaskini. Lakini utapata umaskini huletwa na wale wasimamizi wa yale mambo, kwa sababu hata katika hizi kampuni unapata ikiwa msimamizi wa kampuni utamwona ni mzuri, ni very creative, ni mtu ambaye ako sawa, unaona ile kampuni inanawirika. Lakini ukipata mtu ambaye si mzuri, unapata sasa unapata a lot of discouragement wafanyikazi na nini, na utapata kampuni pengine iko na a lot of resources, kuna mambo mengi, lakini utapata it is declining because kuna tatizo fulani pale. Kwa hivyo mimi naamini, and I want to tell Kenyans, kwamba our country is not poor. Wengi wanaitamani nchi yetu. Na iko na natural resources nyingi, na alhamdulillah, mshona, tunaweza kujimudu kwa njia zote. Lakini matatizo bado yapo kwenye katika department zetu, katika zinazoshughulikia na masala haya ya ushuru na kadhalika. Wakenya wanauliza, iwapo Rais Uhuru Kenyatta ataweza kutia saini yale marekebisho ya sheria mafuta ambayo mmeweza kuipitisha bungeni wiki iliyopita. Mmesitisha kwa kipindi cha miaka miwili mpaka 2020. Baada ya 2020, unajua kama nilivyosema, fikra hapa ni kwamba sisi Mwenyezi Mungu ametupatia mafuta katika nchi yetu. So ikifika 2020, nina imani kama nilivyokuelezea, and I want to tell Kenyans, Shona, for something that I know, ikiwa serikali haijadeclare kwamba yale mafuta yaliyoko Turkana, ushafahamu, ni mafuta ambayo yanaweza kuiendesha nchi hii kwa miaka kadhaa inayokuja bila matatizo yote, kwa sababu nchi nyingi leo ambazo zimeweza kunawiri ni zile ambazo ziko na natural resources kama mafuta, magesi na kadhalika. Kwa hivyo unaona serikali iwekeze zaidi. Kwa hiyo ikifika 2020, ikiwa tayari yale mafuta yameonekana, yamepatikana, sasa lililobaki ni vipi tutaweza yatumia kwa faida sasa ambayo itapatikana katika nchi. Kwa miaka miwili hii, mitatu hii, unaona, nitakutolea mfano. Kwa nini SGR iliweza kujengwa kwa mwaka mmoja, ama sivyo? Sasa leo ikiwa tayari mafuta yako Turkana, tufanya piping Turkana to Mombasa. Shona, can even be done for 6 months if you get somebody give contract kwa mtu ambaye anajuazi kwamba hii kitu, hata kama serikali haina pesa, there are so many contractors ambao watakuwa tayari kuifanya, alafu warikave kwa sababu hiyo tayari mafuta iko na pesa yake. Lakini sasa ndio Wakenya wanasema, unajua hata mafuta yakikuwa processed, unaona, bado mzigo utakuwa pale pale, manake tumesema sasa hivi ni mafuta hafi, sio? Yes. Mpaka ya kuwe refined, inamaanisha hatuna industry hapa ya kuwe refined, mpaka yaende nje ya kuwe refined, kisha tena yarudishwe tena hapa nchini. Hiyo ni gharama. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ile gharama ya utumizi wa haya mafuta itakuwa juu, kinyume na ingekuwa imekuwa hapa refined hapa nchini. Kama viongozi kutoka pwani, mnafikiria vipi kuhusiana na swala la kufufua refinery ambayo iko hapa hapa? Ndio maana nikakwambia dadangu, ni kwamba if we talk by 2020, kujali kulizungumzia swala hili, ni kwamba hapa katikati from now to 2020, these things, ikiwa we are serious as a country, tutakuwa tumeyafanya. Hiyo refinery tumerekebishwa hapo, na hizo piping, badala kubeba mafuta kwa matank na manini kutoka huko, ishafanywa piping tu hapo. Sasa ikiwa mambo haya yatakuwa yamefanyika,
takuwa tuzungumzia uzito gani kuhusiana masala mafuta. Sasa tatizo ni lile kama nilivyokuelezea, what ile kitu ambacho ambao kitukua tukiangazia ni kule kwamba kupatikane ile yale mafuta, na Mwenyezi Mungu ametujalia kwamba yapo. Sasa ikiwa kitu kiko, ni namna ya kukitumia. Kwa hivyo nafikiri sioni kwamba kuna swala gumu hapa. Ikiwa tuzungumza mafuta leo, na mafuta ndani ya nchi yetu tuko nayo, sijui tuzungumzia nini. Ikiwa mafuta yale, ikiwa other countries wako nayo na wanajua nafanya nini, kwa nini sisi tusiige mifano hiyo na sisi tuanze kufanya mara moja, ili kwa sababu ili wa Kenya waanze kufaidika nayo. Okay, asante sana. Tuje katika eneo kaunti yako ya Lamu kidogo, kabla kuweza kuwapatia wasikilizaji nafasi ya kuweza pia kujumuika katika mdahalo wetu. Nafikiri Lamu kuna mradi Get Rid ya ku face off in coal energy, na badala yake wamewekeza zaidi kwenye wind energy, unaona, na hata pia geothermal. Kama viongozi mumeridhika na mradi ambao unaendelea sasa kule Lamu? Kwanza nataka ifahamike kwamba mradi huu tunavyozungumzia hivi sasa sio kwamba ni mradi umekuwa proposed kwamba ufanyike. Ni mradi ushapitishwa ufanyike. Nataka ulifahamu hilo na wasikilizaji walifahamu. Na mradi huu umeanza process yake for the last karibu 4 to 5 years. Na wamefuata all the process ya kuweka ule mradi kupitia kwa NEMA report, kupitia kwa assembly, last parliament and whatever, zote hizo, na wameshamaliza hiyo process. Lakini tuje saa hizi tuzungumze kwamba hata kama hizi process zote zimefanyika za kisheria na za utaratibu, still bado kuna lile swala ambalo linajadiliwa na kuzungumzwa kwamba kama nilivyosema, mradi wenyewe una athari nyingi badala ya faida. Mradi wenyewe nchi nyingi hivi sasa wanaukataa na kadhalika. Lakini nataka nikwambie dadangu kwamba kuna masala mengine ni propagandas na kuna masala mengine ni ya ukweli. Ukweli ni kwamba swala linalozungumziwa la kwamba mradi una athari na sumu, ni kwamba sitaki kulikataa hili kwamba mradi ya coal ushaona haina athari, iko na athari. Lakini utapata kila siku kicha, yani tuseme hizi the new technologies, leo utapata kwamba zamani kulikuwa watu wakitumia simu za nini, simu hizi za call box, kulikuwa hakuna mobiles, leo kuna mobiles. Zamani kulikuwa watu wakitumia sijui namna hii, leo kuna system nyingine. So utapata mambo yenda kubadilika. Na ukweli ni kwamba mimi personally nimeweza kusafiri, nimeenda nchi ya Uturuki. Na katika nchi ya Uturuki kuna almost karibu 65 plant ambazo, of course, there are 65 plants. Sasa swala tujiulize, ikiwa kweli kuna athari zinazozungumzwa, kwa nini wawe you invest 65 plants? Hiyo number one. The second thing ni kwamba tukizungumza kwamba kuna nchi nyingine saa hizi wana dismantle hizi koni, kwa nini from the beginning wameweza kutumia hizo for the last 40, 30, 25 years wameweza kutumia e-call na saa hizi wanaziondosha kwa sababu ya hayo? Je, walivyokuwa wakitumia hapa walikuwa hizi athari hawazioni? Lakini nitakacho kuzungumza hapa ni kitu kimoja, ni kwamba kama nilivyorudi kuzungumza hapo kwamba mambo technology siku hizi ni mpya. Pengine linalozungumziwa swala kubwa hapa ni yale makaa. Is it we call it carbohydrates, ndio? Yeah, kwamba yale makaa yanapo nini, sijui yanatoa moshi, ule moshi ni sumu na kadhalika. Lakini hili ni swala la wale ambao ni wajuzi wa kisayansi. Ni kwamba baada ya kuzuru one of the plants ambazo ziko Turuki, ni kwamba hatukuweza kupata haya mazungumzo yanayozungumzwa hapa. Na yale ambao tuliweza kuyaona na tukaelezewa ni kwamba they have now come with a new technology kuweza kuprevent all the effective zile ambazo zinazungumziwa. Zinazozungumziwa. Ushona, wana, I don't know kuna some chemicals, so you process inside. So tumeza kuingia ndani na tukapata there's nothing, whatever people talk, hakuna chochote hata kimoja kinaonekana. Na bado mpaka sasa hizi, lakini umesema kwamba kunazo athari ambao wao sasa hivi wana try kuzikabili the new technology, the new technology, and in fact specific to the kind of plant that tumeenda kuitembelea. Ni kwamba kisayansi, ushona, kuna some chemicals hizo ambao wana mix ndani, whereby zile effects zote ambazo people watu wanasema baada ya ile makaa na nini, utapata kwamba
utapata katika social media zionyeshwa kwamba kuna moshi unaotoka ambao moshi yenyewe vile ukiona hata uza kushangaa. Lakini we have gone to that plant. Huo moshi unaotoka hata uwezi kufikiria kama ni moshi. In very little form. Ushanifahamu? Kwa hivyo nina imani ya kwamba ikiwa percussion za installation ya hii plant itafanyika in regard to the new technology, zile athari zinazozungumziwa hakuna. Lakini ikiwa itatumika ile system ile design ya zamani, the effect zinapatikana zile. That is true. Na mifano ni kwa mfano leo tuko na zamani tukizama hizi magari za moshi zikitumia makaa katika kukurani katika kutembea. Lakini leo zinatumika electrical whatever is, yani something sivyo kama sijui kama ushanifahamu. Kwa hivyo as time comes kuna change mambo yanabadilika, na hivi this is a situation ambayo mimi nakwambia na kule kwamba kila kukicha mambo yabadilika, teknolojia mpya zinakuja. Kwa hivyo particularly ikiwa hawa amu power wataweka huu mtambo exactly kama huu wa kisasa, I want to assure watu wa Lamu kwamba there's no effect. Okay, asante sana. Tuje katika masuala ya uzalishaji samaki. Nafikiri Lamu ni miongoni mwa county ambazo inazalisha kiasi kikubwa sana cha samaki. Na paka tunaona wazungu wanachukua samaki kutoka Lamu na wanaenda wana export, yani ambao ni biashara ambayo ingeweza kufanywa na watu wa Lamu wenyewe kwa ajili ya kujenga kuboresha kwanza uchumi wa mataifa yao, kubadilisha hali yao ya kimaisha, na hata pia kujenga hizi sekta ambazo zingekuwa zinawafaidi. Kama viongozi mnawa support vipi mpaka sasa hivi? Kuna storage facilities ambazo mmeweza kuwekea watu wa Lamu, mshawahi kukaa mkaona ipo haja ya kuweza kuweka industry ambayo ni ya kuweza kuproduce samaki ambao watu wenu wangeweza kuwasafirisha na kuexport kwa mataifa mengine ya nje ili kuweza kukuza biashara ya samaki katika kaunti ya Lamu? Nafikiri dadangu hilo ni swala zuri. Na kule kwamba miongoni mwa uchumi mkubwa ambao uko Lamu ni masala ya samaki. Na kutokana na hilo ni kule kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na ile bahari ambao bahari ile haipatikani mahali pengine popote isipokuwa maeneo ya Lamu. Nafikiri hii ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu tumeipata. Lakini swala ambalo laja hapa ni vipi utakuwa na ile neema na uweze kuitumia kwa namna zake na kwa faida yake. Nafikiri utapata kwamba leo katika utaratibu wa mambo unaweza pata hizi plastic zimetupwa hapa pengine nje. Na plastic zile zile utapata kwamba kuna watu wanaweza kuzichukua, kuzirecycle na kwa kutengeneza kitu mwenye ukashangaa. Ukasema hiki kimetengenezwa vipi, na ile hali mtu akwambia bana hiki kimetengenezwa from the wasted plastic kilometupa. Vile vile Lamu nayo sahizi as we talk ni kwamba the resources ile natural resources tuko nayo ya bahari ni kwamba we can invest and we can tunaweza kuileta faida nyingi sana. Lakini tatizo lililoko kubwa mpaka dakika hii ni empowerment katika kuweza kufanya mambo kama hayo. Naamini pakubwa kama viongozi we have those visions ya kukosekana fikra hizo. Moja ni kwamba the lapset ile ambayo saizi inakuja, we want to have a special bath ambayo itakuwa inadili masala ya export wa samaki na kadhalika. Lakini that bath hata ikuwa hapo lazima kuwe na mikakati ya wale samaki watapatikana vipi kulingana na ile system inotumika ya kuwatafuta wale samaki. Ni system ya locally ya kienyeji ya pale pale. Sio zile kama zinazoonoza kuona katika nchi za nje wana vile vifaa vya kisasawa watakusomele samaki mpaka naye uende kumtafute kwa namna zake. So wewe ujenge industry hapa na ile hali kwamba huja facilitate wale wenye kwenda kutafuta wale samaki, wao watawataleta in large quantities, wataleta kwa namna zake zinavyotakikana. Kwa hivyo mikakati ipo na inaendelea kufanywa. Na ninaamini kupitia kwa the county government ambao tuko nayo. So unajua mambo ya fisheries imekuwa devolve with the current governor and the current county government. We believe and we have that trust kwamba we have that vision and focus kuhakikisha kwamba wale wavuvi wamekuwa empowered, wamekuwa facilitated na vifaa vile ambavyo vitaweza kuifanya kazi hii na kuhakikisha kwamba swala la uvuvi limeonekana ni swala bora zaidi katika kaunti ya Lamu. Kinyume cha kwamba hivi sasa ni kwamba ndio uchumi mkubwa, lakini kuna udhaifu mkubwa ya ile hali na namna zinavyofanyika uvuvi katika kaunti ya Lamu. Okay, asante sana mheshimiwa msikilizaji.